Tulijuana tu siku kadhaa. Lakini vile mtu anapelekanga mtu outing, akanipeleka kwenda kuketi tu mahali, sababu nilikuwa navaa nguo refu. Hakuna mtu angejua tu rahisi, na nilikuwa na shape nzuri, nilikuwa tu smart. Sasa vile tuliketi chini, nikawa ile mguu staki kukunjua miguu ndio asione, sababu nilikuwa mdogo. Sikuwa nimeelewa eti hata nikificha saa hiyo tukienda kwake atajua. Saa ya ngono utatoa nguo? Nitatoa nguo. Sasa sijui alionaje. Kurudi nikaona mtu hataki, yani akaniambia kama uko hivi, mimi sitaweza hiyo mzigo. Hey guys, welcome back again, and this is Bob Shakula Show. We bring stories za kuelimisha, pia za kuhamasisha jamii. Ndiposa leo niko hapa na dada ambaye ako na kisa cha maisha yake, na imani ya kwamba kitakuwa kifungua macho, kitakuwa cha mafunzo kwetu sisi sote. Ningependa sana seme kwa majina anaitwa nani? Kwa majina anaitwa Priscilla Wanjiru. Priscilla Wanjiru, karibu sana kwenye show. Najua una mengi sana ya kutuambia siku hii ya leo. Na asante sana kwa ile hatua ya ujasiri ambayo umechukua ili kufika hapa kutuambia mambo ya maisha yako. Sio rahisi, sio kila mtu anaweza ongea, si ndio? Hujakuja tu pengine kuomba msaada peke yake, bali pia kufungua watu na pia kusaidia mwenzako. Karibu sana. Ningependa ujikakamue tunapoanza hadi tamati. Karibu sana. Asante. Kwa majina ni Priscilla Wanjiru na nimezaliwa upande wa Murang'a na kwa kijiji inaitwa Mathioya. Mathioya. Naam, karibu sana kwenye show. Ningependa tuanze story yako bila kupoteza wakati. Okay. Tulizaliwa tukiwa watoto 7 kwetu, na maisha haikuwa rahisi. Mimi ndio mtoto wa kwanza kwetu, na ikawa maisha ilikuwa ngumu, sababu mimi mimi niliwalea, because mamangu alikuwa anaolewa alafu anatoka, yani anaolewa kwingine, anatoka, aliolewa doa 5, na hiyo wakati nikawa nayo mguu imeanza kunisubua. Nikawa nalea hawa watoto wengine tukiwa na mama, na pia mguu bado inaendelea kufura. Na mguu ilianza kufura, nini ilikosa? Mguu ilianza kufura, sijui ni nini, sababu ilianza tu mara moja nikiwa shule. Nikadhani ni ile kukimbia tulikimbia, sababu tulikuwa tumekimbia hiyo siku. Hii siku ingine ikaanza kuniuma, ikaanza sasa kufura pole. Lakini ikifura ilikuwa inauma, ikimaliza mwezi inanyamaza, inaacha kuuma. Lakini na hiyo wakati nayo shida ikawa ni mingi sana. Sasa saa ile imeacha kuuma, naenda kibarua ndio nisaidie watoto wetu. Maisha ikawa ni hivyo. Nikafika darasa la 6, mguu sasa ikakuwa baya zaidi. Sasa ikawa kazi, yani nikaacha shule, kazi tena nimeacha. Lakini ilipoendelea, kuna mahali ilifika ikaacha kuuma, lakini imefura bado. Nikapata kazi Nairobi ya kuajiliwa kwa nyumba. Nikaenda nikafanya kazi, mguu tena ikarudi, ikawa na uchungu. Sasa nilikuwa nakaa maisha ya kurudi nyumbani, na tena narudi kazi, mguu uchungu ikiisha, narudi kazi. Sasa maisha ikakuwa ni hivyo. Nikaendelea hivyo, nikatoka kwa hiyo kazi, tena nikarudi ushago, nikaenda kwa shosho yangu, nyanya yangu sasa. Nikakaa huko, nikapata kazi ingine Kajiado ya nyumba pia.
Maisha ikawa ni hivyo tu, mguu inauma narudi kwetu, ikinyamaza tena narudi kazini. Ikafika mahali nikaambia Mungu aniondolee hii maisha ya kufanyanga kazi kwa wenyewe, nataka anibariki na doa yangu. Ndio niache kufanya kazi. Imefura pia. Imefura. Sasa hiyo napewa kazi ya kutembea, napeleka watoto shuleni. Nikirudi mguu nasikia ikiwa mzito tena inauma. Yaani hiyo stress. Kafika mahali nikaambia Mungu anibariki tu na mzee niolewe. Naye Mungu akasikia. Ndio alinibariki na mtu. Na hapo nyuma nilikuwa nimepata mwingine. Lakini hakuwa amejua. Aliangalia tu shape akaona msichana mzuri. Tuambie ilikuwaje? Akakataa vile aliona mkuu. Nataka tuambie hii siku ilikuwaje? Hii siku ulikutana na huyu mtu alikukataa. Nini ilifanyika? Tueleze kinagaubaga. Okay. Sasa tulijuana tu siku kadhaa. Lakini vile mtu anapelekanga mtu outing, akanipeleka kwenda kuketi tu mahali, sababu nilikuwa navaa nguo refu. Hakuna mtu angejua tu rahisi, na nilikuwa na shape mzuri, nilikuwa tu smart. Sasa vile tuliketi chini, nikawa ile mguu staki kukunjua miguu ndio asione, sababu nilikuwa mdogo. Sikuwa nimeelewa eti hata nikificha saa hiyo tukienda kwake atajua. Saa ya ngono utatoa nguo. Nitatoa nguo. Sasa sijui alionaonaje. Kurudi nikaona mtu hataki, yani akaniambia kama uko hivi mimi sitaweza hiyo mzigo. Alisema tu blindly juu umefura mguu hawezi. Hawezi. Hiyo ikanipea stress, sababu hata nilikuwa nafikiria tu kukunywa dawa, sababu nilikuwa tu mdogo. Nilikuwa 20 years. Sasa nikaomba Mungu na hiyo kitu ikaisha hivyo. Tena depression. Tena nikukaa nikapata mwingine. Naye kumbe alikuwa ananiona nikipeleka mtoto shule wa huyo mama, na nikirudi tulikuwa tunakutana na sijui, sababu sikuwa nafikiria eti tutakuja kuoana. Sasa vile aliniongelesha, kwa kitu ya kwanza nilimuuliza, unajua niko na shida ya mguu, sababu sitaki kitu kama ile nimepitia na huyu mwingine. Ndio akaniambia na kuonanga hata niliona kitambo. Anajua. Anajua. At least huyu amekukubali. Kabisa. Nikaona sasa Mungu, yani naweza pendeka. Sikuwa naamini eti naweza olewa. Hata sikuwa napiga mahesabu ya kuolewa. Sasa tukawa tumeshikana hivyo na tukapanga harusi. Miezi 6 tukakaa miezi 6 ndio tukafanya harusi. Ya kanisa? Ya kanisa. Alikuwa mtu ameokoka. Mimi nikaona maisha kweli Mungu anatenda. Na tukaolewa. Kukaa tukapata mtoto wa kwanza, lakini alipass sababu alikuwa amekaa sana kwa tumbo. Tukaambiwa ni hiyo kuchoka. Akapass. Tena tukakaa na huyo hakunionyesha madharau, ama alikuwa kwanza ananipenda na kuniombea, tena kunishughulikia na hospitali. Although tuliambiwa hii mguu haiwezi pona, lakini aliteseka na mimi, yani alishughulika na mimi. Tukaendelea hivyo, tukapata mtoto wa pili 2015. Tukakaa tu, hakuwahi nionyesha madharau. Hata nilikuwa namuombea sana Mungu, sababu hiyo kitu yenye niliona, yani Mungu ametenda. Nikapendeka, na hakuna siku nilijiambia nitakuja kupendwa, sababu hiyo mguu ilikuwa baya kabisa. Karibu hata itoshane na mtungi saa hiyo ilikuwa inatoshana na 10 liters mtungi hapa.
Hapo chini. Hapa hivi. Ikawa hivyo tukakaa 2019 tukapata mtoto wa pili. Sasa watatu, ule mwingine alipasa. Watatu. Na maisha ikaendelea hivyo. Mtoto mwingine nini ilimuoa? Wa kwanza tuliambiwa alichoka akiwa kwa tumbo. Alichoka. Ikabidi sasa nipelekwe theater CS. Pole sana, lakini hao wengine wako hai? Wako hai. Vijana wako hai. Sasa hapo 2020 huyu mdogo akiwa na miezi 10 hapo ndio sasa, hapo ndio maisha ilikuja kukua ngumu kabisa. Sababu huyo mzee siku moja tu alipanga kazi waende huko Masaini. Kuna sikumbuki jina mahali walikuwa wanaenda. Mzee wako? Mzee wangu. Sasa asubuhi tukaamka vizuri, tukaongea tukafanya tu vile tulikuwa tunafanya. Masaa ya kwenda saa 2 akitoka kwa gate na kubuka aliniambia neno la mwisho, sio la mwisho sababu aliniongelesha tena saa 7. Aliniuliza akitoka mask yake iko wapi, kama za corona. Nikamwambia aangalie kwa koti. Akaangalia na akapata iko hapo. Na akatuambia yeye ameenda tushinde vizuri. Sasa wakaenda na wakafanya kazi. Saa 7 akanipigia simu. Kazi gani hii? Kazi ya mjengo. Alikuwa anachukua kazi ya mjengo. Anapeleka watu. Usiku? Hapana, mchana. Wanaenda na mafundi wengine. Wanafanya tena jioni wanakuja. Sasa hiyo siku akachukua gari ya rafiki yake ndio abebe hao wengine. Wakaenda na wakashinda vizuri, lakini saa 7 akanipigia simu akaniambia huku tumepikiwa chakula. Sioni nikikuja kukula jioni. Na sikuchukulia eti na uzito. Haya, kufika saa 11 nikaanza kumpigia simu sababu saa hiyo sasa mguu imefura kabisa hata kutembea. Kwa sasa? Sasa yeye ndiye alikuwa miguu yangu kuniletea vitu huko town za kupika jioni. Ni yeye, yani kila kitu ni yeye. Mtoto akitaka mzazi shule ni yeye. Yeye ndiye anaweza yani songa. Sababu hata pikipiki zilikuwa zimenikataa. Sababu ya hiyo mguu kukaa ilikuwa mzito sana. Wanasema inainama side moja. Hiyo sasa stress. Sasa saa 11 nikajaribu kupiga simu. Kumbe hiyo masaa ndio walikuwa wanatoka kazi. Wakafika mahali kuna bridge. Ikawa sijui kulikuwa na trailer huko mbele. Na hapa kuko na nini, kuko na bridge, kuko na mto. Sasa akajaribu kuovertake. Ikawa sasa sijui aliona aje akaingia kwa mto. Yeye ndiye alifariki. Aliingia na gari? Aliingia na gari. Na ndiye alikuwa driver. Yeye peke yake ndiye alifariki? Peke yake. Alikuwa mbeba watu wangapi? 5. Hao wengine tu ni majeraha tu. Wakapelekwa hospitali. Pole sana. Asante. Sasa hiyo siku nikapiga simu mwenye alikuwa nayo hataki kuchukua. Ndio sababu anashindwa ataniambia aje. Sasa jioni nikaona wamama wawili na wazee wawili. Nikaona wameingia wakiwa ni kama walikuwa wanalia. Nikawauliza kwani kumeenda aje. Nilikuwa hata nafikiria labda wameshikwa huko na curfew. Wamechelewa. Lakini wakaniambia mzee wamepata ajali na ako hospitali anatibiwa. Lakini nikaona vile wanakaa ni kama kuna kitu baya imetokea. Na tena hiyo masaa saa 11 nikasikia tu kitu imenidunga hapa kwa roho. Kumbe hiyo masaa ndio alikuwa anaenda.
Sasa nikawaambia tu niambieni tu vile kuko, nitakubali. Ndio mzee mmoja aliniambia ametuacha. Sasa hapo sijui hata nilianguka aje ama sijui hata sababu hata machozi haiko inatoka, ni duru tu nilikuwa napiga nikiwaonyeshanga mguu nikiwaulizanga sasa hii sasa itakuwa aje? Na watoto watalelewa na nani? Yani nauliza tu Mungu maswali tu na hakuna mtu ananijibu. Sasa ikawa hivyo. Sasa kutoka hapo ndio sasa maisha ilikuwa imekuja kukua ngumu. Mzee sasa amefariki. Pole. Pole sana. Amefariki. Huyu ni mtu mwenye ulikuwa unapenda sana, naelewa. Si ndio? Alikupenda kwa hali yenye watu wamekukataa, si ndio? Walikuwa wamenikataa wote, hata wa familia. Pole sana. Sasa ikawa maisha imekuwa ngumu. Sasa kuanzia hapo ikawa ni kuombaomba. Uzuri sasa ukapata wasamaliwa wema wakanipeleka Kijabi. Nikawa sasa ile mguu daktari wamesema haiwezi survive. Wakajaribu kuitibu hiyo gozi. Kwanza wakanihang juu mwezi na nusu. Ndio ile maji itoke. Ndio sasa wajaribu kutoa zile nyama. Ndio niishi nikivaa stocking. Isirudi tena. Sasa ikakataa kabisa ile hata kama wameihang. Walihang vile hiyo maji ilitoka kwa njia haja dogo. Ilitoka yote na mguu ikawa sasa haina maji. Ni kinyama tu, naona ni kinyama tu kikubwa. Wakanipeleka kwa theater. Sasa ndio walijaribu na wakanirudisha ward. Walitoa hizo manyama na nini. Lakini vile waliifunga kunirudisha ward hii siku ingine ilikuwa imetokana kabisa, hata nilikuwa naona mfupa ndani. Hiyo mguu kuanzia hapa sasa kwa magoti kutoka kurudi huko. Sasa wakaniambia hapa ni theater tena tukate. Sasa hiyo watoto nimeachia mamangu. Ile pesa natumiwa sasa na marafiki ndio natumia mama ape watoto chakula. Nikakaa tu hospitali. Alafu sasa vile nirudishwa ya pili. Nikakuja nikakaa wiki mbili kwa ward. Sasa wakanipea ruhusa niende nyumbani nifanye yangu dressing huko. Tena nikirudi kwa nyumba tena lazima daktari mwingine. Na ni pesa kila siku alikuwa ananiitisha 1,000 kila siku ya dressing. Nikawa tu ile kitu napewa na mtu ndio nafanyiwa dressing nayo. Na ndio watoto wanakula. Sasa ikaendelea hivyo, mguu ikapona, ilipona kidonda, lakini kurudi huko clinic huyo daktari akaniambia sababu hii mguu hatukushona, haikushonangwa, ilipona tu hivyo. Lazima tuishape. Ndio ukipata ndio niweze kuvaa ile ingine artificial. Nilirudishwa tena theater. Wakashape tena. Kushape kutoa nyama. Ni kunini? Najua sasa ilikuwa imepona pona tu ni kama ni kuishape kuifinya hapa ndio ingie ile mguu ingine. Sasa wakaniambia ikipona sasa ufungange na kitu ndio hizo nyama zikae kama zimeshikana, ndio ukipata mguu ingine utavaa. Sasa kurudi nyumbani watoto wamenigoja, niko na uchungu. Sasa ilikuwa tu inabidi tu napigia mtu simu. Hata nikiwa na uchungu nisaidie. Yani tangu mzee aende hiyo kipindi ya hospitali ni kuomba tu watu ndio tu survive mpaka wa leo.
Sasa ikafika mahali sasa si ni miaka 4 sasa ikikuja kuisha, mimi nikapigia bradhangu simu mwenye amenileta. Nikamwambia nitakufia kwa sababu nimeomba watu wote, hata majirani hawaniongereshi, sababu nimewaomba sana, hata wananiulizanga kwani watu wenu, na nikipigia watu wetu hawachukui simu, ni mamangu tu ama huyu bradhangu ama sister mwingine na kaanga naye. Sasa ikawa maisha ni ngumu huko Kajiado, hakuna maji. Na hapo nyuma vile nilipona nilianza sasa kuuza vitu za nyumba zenye mzee alikuwa amenunua, zenye alikuwa ameacha. Nikauza zote na nilikuwa nauza moja moja ndio watoto wakule. Nikiuza kitanda leo chakula kabisa. Nikiuza kitanda leo nitanunua chakula tena, ikiisha na itania fridge. Hivyo baka zikaisha, baka kuku zikaisha. Sasa nikaambia huyu bradhangu sasa nikujie na huku, sababu huko hakuna watu wetu Kajiado. Sasa ndio tulikuja na huku. Sasa huku tena kumekuwa maisha imekuwa mzito zaidi, sababu mtu wa nyumba anataka pesa alipwe. Saa zingine kumenyesha, hizi miti huwezi tembea nazo kukiwa kunanyesha, watoto wanaitisha chakula. Hata saa zingine mimi na kutanga tu na wapigia makelele. Hata saa zingine najiulizanga ama niko na pressure, sababu nimefikiria hiyo miaka 4 bila kukoma, yani ile kufikiria Sasa nakaanga tu mimi na maombi na survive tu na kuomba mtu. Sababu nilikuwa nimeanza biashara ya kupika chipo. Nilikuwa nanunua hii kamkembe ya kilo 2 ya viazi. Nikinunua 200 nakuja nanunua mafuta, nikihesabu jioni faida ni 50. Na saa hiyo niko na sistangu ako na watoto, wananiuliza sasa hii tutagawana aje? Hiyo kazi nikikosa kwenda kesho kukinyesha, ile pesa nilikuwa nimeweka hiyo 50 ama ile ya kurudisha 200 viazi tena leo tunakula. Kama sijaenda leo hiyo inakuliwa, yani na survive hivyo. Mpaka saa hizi. Pole sana. Pole sana. Asante. So nimesikia story yako ni ya kutamausha, lakini at the end of the day nakuambia God still loves you. Mungu bado anakupenda. Ndio sababu umekupatia chance ya pili ya kuishi, si ndio? Mimi ningependa tu uambie watu wangu pengine wangetaka kunyoshea support, kwa sababu umeongea mambo yako and we can't judge you, si ndio? Watakupata kwa nambari gani ya simu? Ni 0725 34 00 12. Majina ni Priscilla Wanjiru. Priscilla Wanjiru. That is Priscilla Wanjiru for you guys. That is her story. May God continue seeing her through. Tutamwombea sana. And if you know anything that can sort her problem, just reach her via her number iko pale kwa screen na pia kwa comment section. My good people, it has been your host Bob Shakwila on Bob Shakwila Show. If you have such amazing stories, reach us, don't hesitate, but reach us via our numbers pale chini. Till we meet again, bye bye, God bless you.